kwa Yesu ni Bwana. Nataka nichukue nafasi hii kwanza kabla sijaenda, mimi sitaongea, lakini nataka leo nimshukuru Mungu kwa aliyotutendea kwa hali ya kipekee. Wacha kwanza niwapeleke katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Unasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Bwana anasisitiza tufurahi. Upole wenu ufahamike kwa watu wote. Bwana anakaribia kuja. Msifadhaike juu ya jambo lolote. Lakini katika kila jambo mjulisheni Mungu haja zenu kwa kusali pamoja na kuomba na kushukuru. Na amani ya Mungu ambayo inapita fahamu ufahamu wote italinda mioyo yenu na nia zenu kwa Kristo Yesu. Kanisa, tuliomba, tulimlilia Mungu na tukamshukuru. Na kwa sababu Bwana ametenda, na kwa sababu Bwana amejibu, Your Excellency, the clergy, kanisa, naomba tusimame. Kwa sababu tunamwamini Mungu, nataka tu tuimbe pamoja, tu dance na nyinyi wimbo ulioimbwa na Johnson Nelson, I Believe. Twende kanisa, please. Jehovah, you, I trust in.